Habari ya muda. Leo katika kipindi chetu cha The Power of the Internet, huu ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya mtandaoni, na leo ninataka nigusie kidogo YouTube. Nafikiri ukitaja YouTube kwa vijana wanaweza kuwa na tafsiri mbalimbali. Kila mtu ana tafsiri mbalimbali ya YouTube. Lakini kimsingi swali muhimu ambalo tunapaswa kujiuliza ni kwamba unaitumiaje YouTube? Hili swali nafikiri sisi sote tunaweza tukalijibu. Na kwa bahati nzuri au mbaya, watu wengi hawaitumii YouTube kama rasilimali. Hususan kama vijana wanaitumia YouTube kama sehemu mojawapo, zaidi sana kama ya kupumzikia. Ni sawa, huwezi kuwa unasoma muda wote, huwezi kuwa unafanya hiki na kile, lakini kimsingi niseme YouTube kwangu mimi ni zaidi ya mwalimu wa darasani. Kwa hiyo ambatana nami katika kipindi hiki kifupi kabisa, na kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, mimi ni Anthony Gikuri Nchago kutoka Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi au Moshi Cooperative University. Na ninataka nikupeleke kwenye YouTube. Mimi huwa ni mtu wa vitendo zaidi. Ninafurahia kama ninaweza nikakuonyesha namna ya kufanya badala ya ku kutumia maneno na theory zaidi. Sasa YouTube, ngoja niende kwenye YouTube nifungue labda na ni mpya. Okay, YouTube. Kwa kweli mimi niseme YouTube ni fursa muhimu sana kwa kila mtu ambaye ana simu ya kiganjani. Hizi simu tunazoziita simu simu janja, smartphone. Sasa unapokuwa na simu au unatumia kompyuta, basi ujue kwamba una rasilimali ambayo unayo mkononi. Ya kwamba wewe ni mfanya biashara, ya kwamba wewe ni mwanafunzi, mwalimu, ya kwamba wewe ni mzazi huko nyumbani. Ninafikiri kwamba huenda hujui tu kwamba umekalia rasilimali. Na matokeo yake labda unaangalia movie kama ni mwanafunzi, mwanachuo, unaangalia movie unaishia hapo. Lakini kuna zaidi ya movie, kuna zaidi ya kupiga na kupokea simu kama ni simu, au kuna zaidi tu ya kukaa na kompyuta. Kwa hiyo sasa nilitaka nianze kwa kukuonyesha kama mwanafunzi, mathalani kama mwanafunzi au kama mwalimu, je, unajua kwamba YouTube kama hii page, nianze tu kwa kukuonyesha kwamba una uwezo wa kukaa darasani ukiwa chumbani kwako mwenyewe. Kwa mfano leo rafiki yangu mmoja nilikuta tu katika mmoja wapo ya mitihani, nikabahatisha kuona maswali ambayo alikuwa amewatungia wanafunzi wake, alikuwa mazuri sana. Nikaona hii topic inaitwa calculate correlation coefficient. Mimi sio mtu wa mahesabu hayo, lakini nikasema hebu ngoja niitafute hii kwenye mtandao. Nikajaribu kujiuliza hivi hii inawezekana ipo kwenye mtandao. Baadaye nikagundua kwamba kumbe, okay, ngoja nijaribu kufungua tu hapo uone. Nikajaribu kugundua, kumbe mwanafunzi huyu angeweza kujifunza kabisa. Tatizo la internet ni hiyo kwamba inakuwa na matangazo mengi, lakini usijali. Kwa hiyo hii hapa inaitwa nini? Oh, it's a positive correlation, because correlation is nini? Kwa hiyo okay, anaongea na nini? Lakini kimsingi kinachofanyika hapa ni kwamba mwanafunzi ana uwezo wa kuona, anaendelea kuona kwa kujifunza. Akaona hata, yani ikiwa tungeweza kumjengea uwezo huyu mwanafunzi akaelewa namna kutafuta hivi vitu vya maana kwenye mtandao, maana yake asingepoteza muda wake mwingi sana kuangalia vitu ambavyo kimsingi havi
havina maana sana. Kwa hiyo labda nionyeshe kaka video kwa muda mfupi. Labda sisi sio wana mahesabu haya, lakini in this case unaweza kaangalia very close to zero for a situation like that when there's no apparent. Okay, kwa mfano hapa ananionyesha, niliwahi kusoma kidogo kwamba hapa hakuna correlation, hakuna mahusiano baina ya x na y na x. Nafikiri ndicho kitu anachokimaanisha, lakini lengo ni nini? Lengo ni kwamba huyu mwanafunzi ambaye ni anasoma hesabu, huyu statistics, angeweza bado kujifunza hata akiwa amelala, amefanya nini. Maana sio kila wakati atakaa darasani. Kuna muda atakuja darasani, kuna muda atahitaji kupumzika. Amepumzika na simu yake anaangalia. Kwa hiyo mwalimu unapofundisha darasani, unafundisha, unaondoka. Yale uliyofundisha hayatakaa, hayataendelea kubaki kichwani. Kwa maana kwamba kumbukumbu yake ni rahisi kupotea. Lakini kuna vitu vingi humu ambavyo huyu mwanafunzi angejifunza. Kwa hiyo maana yake ni nini? Video ni nyingi sana hapa. Kwa hiyo kitu ambacho ni muhimu kwamba mwalimu yule ambaye anafundisha somo husika hilo, kazi yake ana uwezo wa kuwa anapitia jioni, anakuwa anazipitia, naona ni video gani iko kwenye kiwango sawa na huyu mwanafunzi, anaweza akasoma mpaka wapi, ni mwalimu gani labda ana ni video gani ambayo inasikika hapa, inaeleweka vizuri, ni rahisi mwanafunzi kuielewa. Maana nyingine kweli inaweza kuwa ni video nzuri, lakini Kiingereza kinachoongelewa jamani hata kuelewa tu anaongea nini hataelewa. Lakini kazi ya mwalimu, maana yake mwalimu anajaribu kutafuta mbinu mbalimbali za mwanafunzi aelewe. Kuna masomo utapata humo, kuna mengine utapata. Kuna masomo nina uhakika sio rahisi kuyapata. Kwa mfano Kiswahili, sidhani sana kama sisi wa Tanzania tumeandika vitu vingi, na mimi ninawashauri watu tuandike, kwa sababu hii ni njia pia ya kusambaza ya watu kujua lugha yetu, na watu watamani kujifunza lugha yetu. Kwa hiyo ukiangalia hapa unaweza ukashangaa sana kwamba unaweza, kwa mfano ngoja nikuonyeshe mathalani mwalimu mmoja, sijui kama nitampata, mwalimu mmoja wa Marekani nafikiri, inaitwa Love Physics. Nafikiri kama nitapata lectures za huyu mwalimu, kama ninaweza nikampata hapa, niliwahi kuona. Ninashukuru sana nimeipata. Kwa hiyo uone kwamba inawezekana wewe ambaye hukupenda physics, hukupenda physics kwa sababu huenda hukukutana na mwalimu ambaye kwa kweli alikuwa anafundisha kwa theory. Computer na zimo itakuwa blue, itakuwa yani, hiyo ni vitu vya nadharia, lakini YouTube ina uwezo. Kuna video, kuna kila kitu kimewekwa. Kwa mfano, nataka nikuonyeshe tu kwamba hii hapa ni mwalimu huyo maarufu sana. Mpaka kwenye comments zake, kama ungeangalia pale, kuna mwanafunzi mmoja niliyokuwa siku moja wakati nasoma, anasema nilipoteza miaka mingi sana na msikiliza mwalimu darasani. Ningejua kwamba hizi zipo, ningehamia huko. Lakini obviously haimaanishi kwamba tusisikilize walimu au nini, lakini hii inatujengea, inatuongezea fursa ya kuelewa zaidi. Hebu ngoja nikuonyeshe jinsi huyu mwalimu anavyofanya presentation, mpaka mimi kilaza wa physics kwa kweli nikasema ningekutana na huyu jamaa kwa kweli ningekuwa nani. Sasa alichokifanya, ngoja niende moja kwa moja hapa. Huyu mwalimu hapa, lengo langu ninataka nikuonyeshe tu kwamba ana mwanafunzi yeyote, kwa mfano kama ni wa physics anaangalia hii hapa, ataona practically inavyofanyika. Darasani kwake huenda hana fursa hiyo ya kuangalia practical. Hana uwezo huo, labda vifaa havipo na vitu kama hivyo. Lakini ana uwezo wa kupata, ngoja nione kama naweza nikaifikia hapa, naona kama okay. Naona kama nimekaribia hapo. Okay, ngoja tuone. Nataka nikuonyeshe tu kwamba raha ya kujifunzia kwa mtandao kwa kutumia kitu kama YouTube. Hapa anafanya demonstration. Sijui watu wa physics wanasema nini, lakini unaona anafanya kitu ambacho mwanafunzi wa physics akiangalia na yale anayoyafundisha ubaoni, ni rahisi sana kuelewa. Rahisi sana kuelewa. Okay, naona kama
Wacha tuone kama tunaweza tukamsubiria, lakini unaweza ukaona kwa kweli ni kitu kinachovutia sana. Kwa hiyo inaenda. Okay. Wacha tuone. Alikuwa anafanya demonstration. Okay. Ngoja tuone kama Kwa hiyo unaona amefanya demonstration fulani, yaani huhitaji kujua ni nini sana, lakini amefanya kitu kwa kuwaonyesha wanafunzi na wameona, na kwa mwanafunzi ambaye anaona na kusikia na nini, ni rahisi sana kujifunza. Hiyo ni moja. Kwa hiyo kama wewe ni mwalimu, leo labda nimeongelea sana kama mwalimu, ni rahisi sana kwa kweli, kuwasaidia wanafunzi wako, kuwatafutia vitu kama hivi. Nataka nikwambie masomo karibu yote. Ngoja mwingine ataniambia, mimi nafundisha accounting, labda wewe unaongelea tu science sijui nini. Nataka nikwambie hata hizo accounting, sijui accounting principles na nini, zote ziko humo. Kila kitu unachokitaka, inawezekana hukujua tu, lakini kila kitu unachokitaka. Naona kuna huyu jamaa anaongelea mambo ya debit na credit. Mimi sijui sana, lakini nafikiri huwa mna. Welcome to CPA Strength. This is Jonathan Dorr, licensed CPA in the state of Florida. Unaona? Kwa mfano huyu jamaa hapa anafundisha mambo ya CPA. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mwanafunzi unang'ang'ana kusoma, kama ni anasoma wa CPA na nini, unatafuta mwalimu mpaka utafute walipe hela nyingi. I'm telling you my friend, una uwezo wa kupata kujua mambo bila hata kwenda kwa huyo mwalimu ambaye mtamlipa mapesa mengi sana. Kama una fursa ya kwenda, nenda. Kama huna fursa, huku umebano na nini, basi kuna uwezekano kabisa. Kwa hiyo ni kitu cha msingi ni wewe utafute, ni of course ni search skills ndio changamoto, lakini kadri unavyoendelea, nataka nikuhakikishie kabisa utakuwa na uwezo mkubwa. Slowly utakuwa na uwezo mkubwa wa kudevelop such skills, na hata kufikia kiwango ambacho unaweza kupata topics zako zote na chochote unachokitaka. Okay, kuna mambo sio liability. Welcome to Accounting 101. Okay. Unaona? Inventory, computers, and buildings. Unaona, kwa mfano hapa anamuonyesha mwanafunzi maana ya cash ni hiyo, inventory ni hiyo, buildings ni kama hicho. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa mwanafunzi kuona kwa mifano, na inampa fursa nzuri sana. Kwa mfano sisi, labda unaweza kukuta kwa mazingira tulionayo, hatuna rasilimali za kutosha kuweka vitu hivyo vinavyotakiwa, lakini hii hapa itakusaidia sana. Utajikuta kwamba umepata mamini, watu wamefanya practical kwa kuangalia. Mimi ni shahidi, mimi kwa kweli kuna vitu vingi nimejifunza sana kwenye mtandao. Niko nimekaa ofisini na ninaendelea kujifunza, ninatamani sana. Mojawapo ya kitu ambacho naweza nikawashuhudia nimejifunza kutoka zero zero kabisa ni pamoja na hiki hapa. Okay, kama naweza nikawaonyesha, sijui kuna kitu hapa kinaitwa naona iko slow kidogo. Kuna kitu hapa kinaitwa EMOS, kwa wale ambao kidogo wanafuatilia. Haya yote ni kwa mimi ni zero, na naendelea kujifunza na sijui sana, lakini I can assure you kwamba nimejifunza hivi kutoka YouTube. Ni YouTube tu, na naangalia mwalimu, na tafuta mwalimu hapa ananifundisha, nafuatilia, na najaribu kufanya mazoezi. Leo nitashindwa, nitaenda, lakini naona na click hapa, amesema click hapa, na click gonga hapa, baada ya muda na wewe unafanya. Kwa hiyo umuhimu, matumizi sahihi ya YouTube, naweza nikasema yanaweza yakakusaidia sana. Leo nimeongelea tu masomo ya darasani, lakini nataka nikuhakikishie chochote, hata kama ungetaka kilimo cha nini, maybe kwa sababu kilimo hatujaandika Kiswahili. Jamani, tuandike, wale watu wanaweza kuandika, wataalamu wa kilimo, andika kwenye mambo ya kilimo. Okay, nafikiri ipo. Kwa mfano kilimo cha nini, tuseme nyanya. Okay, let's try that. Tunaweza tukapata hapo. Kwa hiyo unaweza kuwafundisha au ukajifunza kwenye mtandao namna gani kinalimwa.
unaweza ukajifunza eh? Kwa hiyo hasa lengo kubwa tubaki kwamba mtu yeyote anayetaka kujifunza au kufundisha basi anaweza akatumia anaweza akatumia hii YouTube kwa ikawa ni msaada mkubwa. Kwa mfano mimi topiki yangu let's say ni nini? Ni socialization, eh? Socialization. Ni labda mimi nafundisha hii hapa. Okay, nimeenda nimefundisha darasani, nimefundisha. Baadaye nikahisi, okay. Labda ninaweza nikawapa wanafunzi kitu cha kwenda kufanya nyumbani. Cha kufanya unatafuta clip nzuri kama hii. Kwa mfano mimi nilitafuta kama hii nzuri, nikaiangalia nikaona hii inaendana katika level ya wanafunzi wangu inaendana. Kwa hiyo unachofanya utawatafuta hii, utawatumia, siku hizi wana hizo WhatsApp zimejia, ndio kazi zake hizo. Watumie, alafu waambie wafanye watano watano. Wengine hawana simu hizo, sawa, lakini utawatengeneza kwenye magrupu, wataenda watasoma. Unawaambia someni baada ya muda 2 days or 3 days or 4 days nitakuja kufanya nini? Kila msome na kujot down. Kwa hiyo hapo utakuwa unawafundisha vitu vingi. Moja, ni kweli wanajifunza masomo haya ambayo tunayaona, lakini wanajifunza hata uwezo wa kusikiliza lectures kwa walimu wanaongea Kiingereza ambacho sio kile cha kwangu. Hawa wanafunzi kesho na kesho kutu wataenda huku na kule nje ya nchi, wataenda, lugha hii itawasaidia sana. Kwa hiyo huu tunaanza kuwajengea msingi, kwa hiyo unawajengea listening skills, unawajengea uwezo wa kusikiliza na ku comprehend kile walichokisikiliza. Kwa hiyo haya ni mambo machache ambayo wewe mtumiaji wa YouTube kwa kweli ni kwa sababu tu hujui. Sasa kama wewe ni mzazi, kama ni nini, hapo sasa ndio siseme. Binafsi kwa kweli naweza nikasema YouTube is everything. Utatafuta chochote unachotaka. Unataka nini? Alalalala. Okay, labda leo niseme ni nataka nini? Nataka niwaonyeshe wana watoto wangu labda kama ni mambo ya michezo ya Bible na nini? Bible stories, eh? Okay, labda yeye utasema Bible sio Mkristo. Okay, ngoja nikulete. Labda unaweza kusema unataka wafundishe leo English stories. Kuna story ambazo mtu anasoma, eh? Nataka niwafundishe watoto wangu, nitakuwa ni mwalimu anasoma story, watoto yani anasoma, naweza nikasikiliza anasoma, naweza. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa mfano hii hapa ni mmoja wapo the poor farmer. Hii ni wewe mzazi. Ni mtoto huko nyumbani. Okay. Matangazo yanakela kidogo lakini Kuna... grammatically correct. Okay, na skip. Hai, hii ni story. Kwa hiyo badala ya kukaa na mtoto sijui anaangalia nini, unaweza kaangalia story nzuri ambayo ni ya kufundisha, ambayo ni ya kumsaidia mambo ya kishule na nini, ataangalia. Okay? Haya yote ni mambo ya YouTube. Kwa hiyo YouTube unaweza kaitumia katika mambo mazuri. Lakini pia kuna wakati mwingine watu wanatumia katika mambo mabaya. Kwa mfano kuna hizi nyimbo za watoto, the wolves and the so-and-so, the lazy sijui nini. Hizi zote ni nini? Okay. Kuna zile nyimbo zao. Yaani vitu viko ni vingi hapa. Kwa hiyo kwa mfano ule wimbo maarufu wa watoto, the nini? The wiz on the school, the wiz on the what? The wiz on the school. Let's go round and round. Kwa hiyo anaweza kuwa amekaa pale anaimba badala ya kuangalia vitu vya ovyo ovyo. Nyimbo kama hizi hapa watakuwa naangalia. Okay? Haya. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya YouTube. Hayo ni mambo ya nini? Ya YouTube. Ambayo nimeona labda niwashirikishe kidogo. Inaweza pia ikawasaidia kama wazazi au wakati huo huo kama mwanafunzi, mwalimu. Kwa hiyo kama ni mwanafunzi, kama ni mwalimu, tafuta topic uliopewa darasani, usiandike the whole sentence please. Tafuta kama ni nini topic ya leo, labda ni nini, labda parts of human body. Okay. Parts of human body. Okay. Haya hii hapa. Monster Math presents addition below 10.
Okay, class. Let's... Okay. Ehe, kwa hiyo utaiona. Unaona? Kwa hiyo level gani unafundisha nini, unatafuta nini? Haya yote sasa inategemea na wewe unataka au chochote unachokitafuta ni kwa ajili yako, ni kwa ajili ya mtoto wako, ni kwa ajili ya nani. Hivi ni vitu ambavyo vitakusaidia. Na kwa kweli kwa namna ambavyo mimi naiona YouTube imejaa kila kitu, ninaweza kusema wakati mwingine ni kama ninawaonea wazangu ambao labda hawajui kuitumia YouTube. Ni kama naona wanakosa fursa kubwa sana katika maisha yao. Kwa hiyo please, tafadhali sana, jifunze namna kuanza kutafuta vitu vizuri kwenye YouTube, na hii itakusaidia katika kujijenga wewe, katika uelewa, katika mambo ya elimu na nini, na watoto wako, wanafunzi wako. Ikiwa wewe ni mwalimu, itakusaidia hata kuboresha ufundishaji wako, itakupunguzia kazi, itafanya nini. Nafikiri hivi ni vitu ambavyo kwa kweli tunaweza tukavifurahia. Teknolojia ina changamoto yake, lakini pia ina mambo mazuri ambayo hatuwezi kuyaacha. Mambo machache hayo nafikiri yanaweza yakakufaa. Basi hata kama hukupata kitu, inawezekana siku nyingine ukapata kitu katika channel yetu hii ya The Power of the Internet.